ni wanafunzi wa Lucky Juniors. Tayari kuwaletea shairi lenye mada, vyakula vya asilia. Karibuni. Vyakula vya asilia, kinga nzito mwilini. Tuwenzi vyakula vyetu, afya yetu kuimarika. Tupunguze vya dukani, vya haribu afya yetu. Tuzoe vya asilia, afya yetu kuimarika. Mahindi na maharagwe, mihogo na matunda. Tudumishe utamaduni, afya yetu kuimarika. Shabash.